fanya haraka basi. Haya. Siku ingine tena. Sisi pesa yetu imeshaingia imeshatosha. Yes, yes. Imetosha imeingia. Hata imetosha ya karachi. Si imeingia ya karachi. Imetosha ya karachi. Na hata ya kukule imetosha. Nilikuambia. Nilikuambia utukua na wewe. Oya. Niaje. Papa. Ah, nilikuwa naomba usaidizi. Kama mnaweza nipeleka hapa kwa police station. My friend, kwani wewe unaona kama hii ni matatu? Hii hapana matatu. Ama unafikiri hii ni taxi? Utafute taxi huko hivyo uone kama utanini ama kama uko na 1700 ulete. Na tuendangi police station pia. Ati ngapi? 1700. Hakuna shida. Hakuna shida, twende nipeleke. Kuna mtu unaendea na mtu muhimu sana, lazima niende naye. Ruka nyuma. Nilikuwa nataka kama ni vizuri tuende na mimi na wewe. Watu wawili tu. Watu wawili. Fanya hivi. Hiyo pesa yake umefika pei nduku yangu. Kioko. Kamepatikana Bombav. Toa pesa. Angalia huko. Angalia ni wacha wanataka kunipiga. Ha, hebu simama mama, ametoa, kametoa. Hajatoa na. Hajatoa pesa. Kioko, unacheza na nani? Toa pesa. Toa pesa. Milioni. Unacheza na nani? Kioko. Umepiga simu vizuri ukasema mmeuza milioni. Ni milioni ngapi? Si ulisema vizuri kwa simu umeshauza. Man City. Nasema maanisha Man City tuliuza maplaya wengi. Ndio maana sasa tuko na do sisi Man City. Kumbe nyenye mlifikiria ni do ya kawaida. Iko wapi basi? Morio. Iko wapi? Iko wapi hiyo pesa? Ama kana maanisha nini? Kiyago. Kana maanisha nini? Kiyago. Tena mtu wangu. Mama wangu wewe kwa kidole kwa mapua. Ujinga. Na pesa sasa. Eh, katoe, katoe. Pesa, tunataka pesa. Sini nitapiga mtu risasi hapa. Kwani ni nani si kwako? Nitakuja. Acha kuniangalia na macho. Wacha niseme, wacha niseme. Bongo jeni. Kwani umeendaje? Niko na pesa, kaliongea kwa 300 yangu. Naenda kulala. Hebu nyamaza. Eh? Kwani ni pesa ndio kijana ndio yako nayo? Mnaongelea mambo ya Premier League. Kuja mwana ongelea mambo ya ndio itoke. Nani akunambia mimi sina sasa kwani kumlipa? Kwa simu siwezi kosa kitu kidogo. Nisikukujia. Chini. Niko na kwa simu siwezi kosa kitu. Ndaki nitumie nipatie cash. Niko na nini? Niko na 70 kwa simu. Eh, sio tuko na nini? Nakwambia nitakupiga risasi ya kiko na mama. Risasi ya bwana risasi. Mimi hata nimesema nimesema. Ni nini unanifanyia? Unaona mimi ni mtoto? Na kupigia simu na kataa kuchukua. Yaani unadharau mimi kiasi hiyo. Gari ni ya nani? Where is my car? Ni ya eh? Hakuna gari yangu iko wapi? Nilienda nikapata na mteja mtu tu akaniambia nimpatie lift nimfikishe hapo hivyo. Police station kuna mtu anaenda kutoa. Si mimi nikaingia ndani. Kuingia ndani tukaenda mpaka hapo police station, kufika police station. Akakuja akatoka. Akaniambia nimpatie pesa hapo hivyo. Nikampatia pesa. Alafu kumpatia pesa. Kumbe mtu alikuwa ni conman. Kumbe ni conman. Sasa nimesikia hiyo mambo yote umefanya. Gari naenda kuchukua. Sawa? Yeah. Lakini sikia, nakwambia hivi. Hiyo pesa nitakata wewe mbusara miezi tatu. Mfululizo hakuna pesa utakuwa unapata. Kwenda huko. Unaniambia kitu gani? Anga mtosi. Anga hakuna acha kunikata mimi mtu nategemea na jamii. Sasa jamii sasa ukinikata jamii itakula wapi? Ungekuwa unajua jamii na kutegemea, unge think twice. Sababu nafikiria kama pumbafu hiyo utalipa 3 months. Anga mtosi.